wasichana wa Nairobi mimi. All right. Sawa, ule jamaa upande wangu wa kulia amesema kwamba anaogopa wasichana Nairobi. I want to hear from you. Unaogopa nini from Nairobi? Hebu tuambie. Usherati. Hey. Wamesema usherati. Acha to scare from this beautiful lady hapa. Nini Nairobi unaogopa sana? Hiyo story ya wizi na pia usherati. Wizi na usherati, top of the list. Sawa, wacha nisikie wa mwisho hapa mwanaume. Songa kidogo kijana. Amesema Nairobi ni yetu. Unajua, kuna ile mimi ya uhuru sio mubaya. Mubaya ni watu wamemzunguka. Ukiona mtu akona hii kofia na viatu fulani, alafu mguu uko hivi. Uhuru sio mubaya. Sawa, I want to hear from you. Ni tabia gani za Nairobi ambazo unaogopa sana? Sana yenyewe ni ile pande ya wizi. Jo, hiyo pande mkae rada kila siku mkae rada. Ushambiwa. So Tony. Tuweke simu vizuri zikae. Simu poa. Lakini acha tusikie from the man himself, Kushman. First of all, what inspired you to write this song? Is it from an experience? Kuna kitu shai kufanikia Nairobi mbako kasema uwe? Apana. Okay, unajua mimi most of my songs wanaandika out of experience. Yani ukweli nishawahi. Hii ni kitu kila mtu amepitia, si ndio? Hapa kuna watu wameibiwa simu, kuna watu wameibiwa mabibi, kwa leo ameoa. Unaona? So mimi pia nishaibiwa simu. Yo, nasema like nilibiwa simu kayole, nikaenda nikainunua gidurai, hiyo ili nihapenia. Nilibiwa simu kayole, kwenda gidurai kununua napata ni simu yangu nauziwa. Unaona? Saa. Ya, ogopa kanairo, unaona? Nilio naambiwa we. So, ili kwa kisha gundo, like waligundo, nimesema simu ni yangu, wakanitolea kisu. So, ilibidi nimenunua. Na wakanambia, enda. Unaona? So, yo, actually nihapenia. So, it was a song nilikuwa na nimetoa out of experience na pia nilikuwa nimeona nitoe song pia kuchanua tu watu, unaona. Kuna wale watu wametoka ocha wameona kama Nairobi hawajui Nairobi kuko aje, unaona. So ni kuchanua tu wase wakikuja Nairobi unakaa rada, unaona. Ya vile boys amewaambia hapa hivi. Ogopa Nairobi, ndo wamesema. Lakini hata tukimalizia, of course you can tell people, kuna msanii pale nyumbani, pale